Ujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN. Furaha yangu kuweza kuungana nawe siku hii ya leo, siku ya Jumatatu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa benki ya National Munir Ahmed na maafisa wengine watatu wamefika katika makao makuu ya polisi wa upelelezi kujibu kuhusu ukiukaji wa kanuni za benki. Huku hayo yakijiri, benki kuu imeanza mpango wa kuziokoa benki na taasisi nyingine za kifedha dhidi ya kuporomoka baada ya hofu ya wateja kutaka kuondoa akiba zao katika benki hizo ili wasipoteze hela zao. Akizungumza hapo jana, gavana wa benki kuu Daktari Patrick Njoroge amewataka Wakenya wasitie wasiwasi baada ya benki ya Chase kuwekwa chini ya urasimu. No, the first question about whether CBK was caught by surprise, that the answer is of course no, because it's the CBK that actually put that institution in receivership. So it's quite clear. What caught us by surprise, and I'm sure caught you also by surprise, is the inaccurate comments that were out there. That is what caught all of us by surprise. And I think you've seen some of those things. Move your money as soon as possible. You know, of course, if I get a statement like that, I have to react quickly and maybe just run down to where the bank is to see if it is still there. And this is what happened. People reacted in this sort of hysterical manner, and hence you had bank runs, which then created more people. You know, it's a sort of a snowballing effect. That's the issue. That's really the issue that we dealt with. And again, as I say, no institution in the world can sustain that sort of behavior. And it has nothing to do with its strength in terms of where their capital is, where their liquidity is, and all these other things. It has nothing to do with that. You know, so I think that point is absolutely clear. Tukisalia na hayo, kamati ya fedha ya seneti imekosoa hatua ya benki kuu kuiweka chini ya urasimu benki ya Chase ambayo imekumbwa na matatizo ya usimamizi mbali na kukiuka kanuni za benki. Mwenyekiti wa kamati hiyo Bill Okero amesema uamuzi wa gavana wa benki kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge ulikuwa wa haraka sana na utawaathiri wateja wengi wa benki hiyo. Kadhalika amesema kuwa benki kuu inastahili kulaumiwa kwa kukosa mfumo wa kufuatilia shughuli za benki mbalimbali humu nchini. More significantly, on the interests, the larger interests of the depositors and the economy, as opposed to really focusing on punitive measures against the directors and the shareholders, in which case then we will be trying to punish the bank directors at the expense of the closure of the banks and the expense of the interest of the depositors. Because the history we have in this country is that once a bank has gone under, it becomes very difficult for banks to come back. The central bank is equally responsible. It must be held equally responsible. And as action is being taken towards the directors of those banks, we must see action being taken among the central bank operatives, who are the ones who are also equally responsible for the failure of the system in the banking sector. Indeed, if you are there to monitor, to ensure that books of each bank are in good records, then you need to come out and tell us how do an auditor comes out and gives a clean bill to a bank, and then in 1 week again, the bank goes down. Do we have cartels that are working within central bank with the auditors, with the directors of banks, so that you entice depositors to come to your bank, but yet you know very well your bank is not performing? Kwingineko, viongozi wa Samburu wametofautiana kuhusu shinikizo za kujiondoa kutoka mkataba wa Roma baada ya kesi zote za ICC ambazo zilikuwa zinawalenga viongozi wakuu serikalini kuporomoka. Mbunge wa Samburu Mashariki Rafael Letimalo ameitaka Kenya ijiondoe, huku mwenzake wa Laisamis Joseph Lukuton akipinga hoja hiyo. Viongozi hao walikuwa wakizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza katika shule ya msingi ya Lontolio katika kaunti ya Marsabit. I believe that we should be able to go ahead as Kenya and convince the rest of Africa to withdraw from ICC. Yeah, and given that particularly in our case as Kenya now, with the new constitution, I think judiciary is really independent.
they have been able to form several divisions in the judiciary that to try different cases. Anti-corruption is there, you know, so we should be able to handle any case. You know, as much as we want democracy, we also want justice for everybody. And in my opinion, I think we should not withdraw. I think we should stay in. But as many leaders say, that we should have some reforms in ICC so that at least people don't get persecuted for nothing. They don't get labeled. You know, as long as this justice and reforms are done, I think we'll be okay. Katika masuala ya ardhi sasa, waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi ametangaza mpango wa wizara yake kutoa hati miliki za ardhi milioni 1.2 kufikia mwisho wa mwaka huu. Hii ni mojawapo ya jitihada za kuhakikisha kuwa inatoa zaidi ya hati miliki milioni 3 za ardhi kabla mwishoni mwa mwaka ujao. Kwa sasa serikali ya Jubilee imetoa hati miliki milioni 2.4. Kaimenyi pia ametangaza mpango wa kutumia mfumo wa kidijitali katika sajili ya ardhi ili kukabili ufisadi. We promised the people of Kenya that by 2017 we shall have issued 3 million titles. To date we have issued over 2.4 million titles. And wherever we have been, the cry has always been, since independence, our people have not gotten title deeds. So what have we done as a ministry? We sat down the last 2 weeks. And realize that from various sources, whether it's for squatter schemes, whether from cooperatives or whatever, or areas where an education process has not taken place, where there have been complaints to a minister, we looked at all that. And to us, if we can focus on that area, it is possible to get new titles to the tune of 1.2 million titles before 2017. If we can do that, what that means is that come 2017, we shall have well over 4.2 million titles, which is a great achievement, by the way. And most of this is coming from adjudication areas, almost 1 million titles. We looked at the budget, it's not going to be easy. We are talking about over 2 billion shillings. 2 billion shillings for that very important exercise. And what you have done, we have set up 8 teams. 8 teams to go different parts of the country to achieve this particular exercise. Tuingie katika sekta ya afya sasa, ambapo zaidi ya watoto 1040 chini ya umri wa miaka 5 watapata chanjo ya ugonjwa wa kupooza au polio katika kaunti ya Taita Taveta na viunga vyake kwa muda wa siku 3 mfululizo. Kulingana na waziri wa afya kutoka kaunti hiyo Gifton Mkaya, kuna haja ya jamii kuzingatia chanjo hiyo ili kuzuia maradhi ya polio. Mwaka uliopita kulitokea kisa kimoja kutoka eneo la Kishushe baada ya familia hiyo kukataa mtoto wao kupata chanjo hiyo. Familia zimeonywa kuwa endapo watoto hawatapata chanjo hiyo, polio pia inaweza kuua kando na kuwafanya wapooze. Shughuli hiyo ilianzishwa eneo la Maungu pale wazazi na watoto wao walijitokeza kwa idadi. Toka Maungu siyo tapata ni baraka raka masidika mkitari Hebu jaribu kufikiria kidogo. Kama vile ambavyo nilivyoathirika na hiyo polio, nikawa ninatambaa chini. Mnajua madhara ya polio eh? Miguu imesha ganda ama imeparalyze na ninatambaa chini kwa muda wa miaka. Lakini kama je yule mama yangu mzazi pamoja na ndugu zangu na jamii waliokuwa pamoja nami wasinge lichukua jukumu la kunibeba mgongoni wakinipeleka shuleni, leo hii ningeweza kusimama mbele yenu? Singeweza kusimama mbele yenu, sindio? Lakini nasimama mbele yenu kwa sababu nilihamasishwa, nikapewa haki ya kila mtoto. Mtazamaji, natamatisha taarifa za mbio ya KTN, lakini nitarejea katika muda usio mrefu kwenye KTN News na taarifa za leo mashinani. Endelea kuwa nasi.